Bwana Yesu alipewe sifa. Basi siku hii ya leo ningependa tu kuzungumzia kuhusu mwanamke mmoja katika Biblia ambaye anaitwa Rahabu. Rahabu alikuwa ni mwanamke, nampata katika kitabu cha Yoshua. Alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ni Mkanani. Zaidi ya kuwa Mkanani, pia alikuwa anafanya biashara. Biashara ya huyu mwanamke ilikuwa ni kazi ya ukahaba. Kwa hivyo tuangalie kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza, mlango wa pili, not mlango wa kwanza. Yoshua mlango wa pili, tasoma mstari wa kwanza, inasema hivi: Yoshua mwana wa Nuni akatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Ni habari za safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea Kanaani, kutoka katika nchi ile ya utumwa ya Misri kuelekea kwenye nchi ile ya ahadi ambayo ni nchi ya Kanaani. Bwana aliwaambia kwamba ile nchi nitakayowapa ya Kanaani imejaa maziwa na imejaa na asali. Kwa hivyo ni nchi ambayo ni nzuri, iko na rutuba nzuri sana kwa ajili ya kilimo, mazao yake ni mazuri. Kwa hivyo katika safari hii walipoanza, naona na Musa wakaendelea, wakafika mahali Musa akaaga dunia. Baada ya kuaga, tunaona sasa Yoshua mtumishi wa Musa, Mungu anamwambia kwamba yeye ndiye atakayechukua ushukani huu wa kuongoza wana wa Israeli mpaka katika ile nchi ya ahadi ambayo ni nchi ya Kanaani. Sasa tunaona habari hizi wakitembea na Musa. Wamefika mahali Musa ameaga, Yoshua amechukua ushukani, anawaongoza. Sasa hapa wanakaribia kuingia katika nchi ya Kanaani. Na kabla ya kuingia pale katika nchi ya Kanaani, Yoshua anawatuma wapelelezi waende katika mji ambao uko karibu na mpaka wa Kanaani. Na huu mji sio mwingine bali ni mji wa Yeriko. Wakaenda wakaupeleleza mji wa Yeriko, wakaweza kuona nguvu za mji wa Yeriko vile zilivyo, mfalme wa Yeriko vile alivyo, uwezo wake wa kijeshi, jinsi watakavyokwenda pale, wataingia vipi na watapigana vipi ili wakaweze kuangamiza huu mji na waendelee kusonga mbele. Maana Mungu alisema ya kwamba ile nchi imekaliwa na watu, lakini wale watu ambao wako mahali pale mtaweza kuangamiza wote, ndiposa mkaweze kutawala. So unaona, wakati mwingi Mungu anaweza kuwa amekubariki hata kama na kazi. Ile kazi kabla hujaipata kuna mtu ambaye ameikalia. Kwa hivyo kitu ambacho Mungu atafanya, atamuondoa yule mtu ndiye akuweka wewe mahali pale. Sasa hapa Mungu anataka kuwaondoa Wakanani ili Waisraeli wakaweze kumiliki ile nchi ya Kanaani. Sasa basi akawatuma wapelelezi wawili wakaende kupeleleza mji wa Yeriko, wakaweza kuona ni mji wa aina gani. Na kwa sababu hawa wana wa Israeli ambao walikuwa ni Waebrania, rangi yao na sura yao ilikuwa tofauti. Wakiingia katika nchi ya Wakanani hawafanani na watu wa Kanani. Kwa hivyo walikuwa ni watu ambao wangeweza kuwajua kwa haraka na kutambua kwamba hawa sio wenyeji wa mahali hapa. Kwa hivyo hawana mtu wa kuwakaribisha pale, hawana mtu wa kuambia kwamba karibuni mkatulie. Manake hakuna mtu ambaye anamjua, sio mkulima, sio mfanyabiashara, sio kiongozi wa nchi. Lakini walipofika mahali pale, kitu cha kwanza ambacho walifanya, walipiga mahesabu waelekee wapi. Lakini Mungu mwenyewe ndiye aliyekuwa anawaelekeza pasipo hao kujua. Wakaenda moja kwa moja mpaka kwa nyumba ya Rahabu. Na tunaambiwa na maandiko ya kwamba Rahabu alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ni kahaba. Kwa hiyo walipoingia pale, walikuwa wanajua kwamba wako salama, kwa sababu wenyeji wa mji watajua kwamba wameenda kwa biashara
ya uzinifu. Hakuna mtu ambaye angewashuku. Maana mtu ambaye ni kahaba, anafanya biashara ya kahaba, hachagui mtu ambaye ni customer wake. Awe ni mweusi, awe ni mweupe, awe ni mrefu, awe ni mfupi, awe ni mnene, awe ni membamba. Yeye malengo yake makubwa ni anataka pesa kutoka kwa mteja wa yote ambaye ameamua kufanya biashara pamoja na yeye. Kwa hiyo walipoingia mahali pale, sijui kulitokea vipi. Maana wenyeji wa mji waligundua kwamba hawa sio wateja wa kawaida. Hawa sio wateja wa kawaida wa kutafuta kwa huyu kahaba, bali hawa ni wapelelezi ambao wametumwa na wakuu wa Waebrania ili kuja kupeleleza nchi yetu na hasa mji huu wa Yeriko ili wakaweza kuangamiza. Sijui walipata wapi habari. Biblia inasema ya kwamba alipofika pale katika nyumba ya Rahabu, yeye aliwachukua na akawaweka ndani ya nyumba na akawaficha. Kwa wakati ambapo wenyeji wa mji wamejua, wakampelekea mfalme wa Yeriko habari kwamba kuna wageni wameingia katika mji huu. Na hao wageni ni Waebrania. Na tumeona mambo ambayo Mungu wao amefanya kweli. Vile wameangamiza wafalme, vile wamepigana vita, na vile wamepita katika mkono mkuu, bahari ya Shamu wakavuka kama nchi kavu. Hawa watu ni hatari. Wakija mahali hapa, sisi hatutakuwa tena. Mfalme aliposikia habari hiyo akatuma watu kwenda kwa nyumba ya Rahabu kuuliza wako wapi wale wageni ili wawachukue wampelekee mfalme. Biblia inasema kwamba walipofika kwa Rahabu na wakauliza, Rahabu aliweza kuwachukua na akawapandisha juu ya dari akawaficha kwanza. Alafu akawadanganya akawaambia kwamba watu hawa ambao mnawatafuta kweli walikuja, lakini wakatoweka baadaye. Shikeni njia hii muwafuate, yamkini mtawapata. Sasa wale watu wakawafuata, wakawatafuta. Rahabu akawa amewaficha. Walipotoweka, hivyo sasa Rahabu anawaambia kwamba mimi ninajua, na sio mimi peke yangu, bali sisi sote tunajua kwamba Mungu wenu ni Mungu mkubwa. Mambo makubwa ambayo ameyafanya kule katika vita ambayo umepitia, katika sehemu zile ambazo mmekanyaga, na miujiza ambayo Bwana amefanya ni mikubwa. Kwa hiyo tuliposikia habari kwamba mnakuja laini hii ya kwetu, tumetetemeka, mioyo yetu imeyeyuka, hatuna nguvu tena ndani yetu. Kwa sababu tunajua nyinyi sio watu wa kuzuilika. Lakini nakuomba, ama nawaomba ninyi, mimi nimewafanyia hifadhi nzuri, mwaweza kuwaficha. Jambo ambalo nimefanyia ni nzuri. Na mimi nami nawaomba, najua kwamba mji huu umewekwa mikononi mwenu, mtauangamiza kweli. Lakini mimi nami na ombi moja, mtakapokuja katika mji huu mniapie kwamba hamtaweza kuniangamiza mimi pamoja na familia yangu. Wakamwambia, kweli wewe umefanya vizuri, na sisi pia tutakufanyia wema. Tutakapokuja katika mji huu, mkono wa Bwana uwe juu yetu kama tutaweza kukuangamiza wewe ama familia yako. Kwa hivyo kitu ambacho utafanya, wakati tunapokuja, chukua familia yako, wazazi wako na mandugu zako na jamaa zako wa karibu, waweke katika nyumba hii. Alafu chukua hii kamba nyekundu, funga kwenye dirisha ya nyumba yako hii. Ili wakati tutakapoingia hapo tukaanza kuangamiza, tukifika kwa nyumba yako, tukipata hii kamba nyekundu inaning'inia, tunajua kwamba hii ni nyumba yako, hatutaweza kuiangamiza. Lakini mtu awaye yote wa kwenu atakayepatikana ametoka ndani ya nyumba hii, basi damu yake itakuwa juu yake, asitulaumu, akae ndani ya nyumba. Kwa hivyo ilikuwa ni masharti. Huyo ameomba hifadhi, wasiwaue. Na wao wanasema ya kwamba ndio hatawaua, lakini wahakikishe ya kwamba wako ndani ya nyumba. Hii ndio kitu ambacho tunajifundisha katika habari za wokovu, ya kwamba ili mtu wa Mungu akaweze kuwa salama, ni mpaka baada ya kuolewa akae ndani ya Kristo Yesu, ndipo aweze kupata ulinzi. Akitoka nje ya Kristo Yesu, ulinzi haupatikani tena. Sasa huyu mwanamke aliweza kuongea nao na wakamwapia na wakatoka na wakakwenda. Biblia inasema kwamba aliwatazamishia kwenye kamba kwa dirisha lake, maana alikuwa anakaa kwenye ukuta wa, yani nyumba yake ilikuwa, dirisha lake ilikuwa kwenye ukuta wa mji wa Yeriko. Na akamwambia kwamba nendeni mkajifiche mahali siku 3. Hao watu watawatafuta, baadaye watawakosa, alafu watarudi, alafu nyinyi muendelee kwenda. Hivyo ndivyo walifanya. Wakajificha siku 3,
wakatulia tu mahali, wale watu wakazunguka siku ya kwanza hawakuona, siku ya pili hawakuona, siku ya tatu hawakuona, wakarudi. Waliporudi sasa watu ndio wakatoka wakaenda. Na walipokuja, ile tunajua habari za Yoshua, walipoingia katika mji wa Yeriko, tunajua yale mambo ambayo yalifanyika baada ya Mungu kuangusha ukuta wa Yeriko. Biblia inasema kwamba waliingia na wakaangamiza kila kitu kwa makali ya upanga, wanaume kwa wanawake. Biblia inasema hivyo, wazee kwa watoto wadogo. Maana hawakuwa na sasa mtu yote, awe ni mzee ni mapanga, awe ni mtoto mdogo ni mapanga. Hata yule mtoto ambaye amezaliwa siku ya leo anakatakata kwa mapanga, hata mama ambaye ni mjamzito anakatakata kwa mapanga. Mungu ndiye alikuwa amewaambia. Ng'ombe mapanga, punda mapanga, kondoo mapanga, hata angamiza chochote ambacho iko pale, hata kama kuna umbwa pale ni mapanga tu. Mungu aliwaambia kwamba wakaangamiza kila kitu, wasiache na wasiwe na huruma yote, ila tu Rahabu, babake, mama yake na mandugu zake na watu wake wa karibu ndio walikuja wakaokolewa peke yao. Biblia inasema kwamba walipoangamiza, walienda kwa nyumba ya Rahabu wakamchukua yeye pamoja na watu ambao walikuwa katika ile nyumba, na wakawatoa nje wakawaweka mahali pa kupumzika wakati shughuli inavyoelekea. Maana baada ya kukatakata na kuangamiza kila kitu na kila mtu mahali pale, Biblia inasema kwamba waliuteketeza ule mji kwa makali ya moto, wakahakikisha kwamba ule mji hauko tena. Huo mfalme pamoja na watu wake wote waliangamia siku hiyo kwa makali ya upanga, na masalia ya mili yao yakateketezwa yote, yakateketea kwa makali ya moto. Alafu Yoshua akasema ya kwamba alaaniwe mtu yote ambaye atakuja kuweka msingi wa kujenga mji huu tena. Akiweka tu msingi jua la kwanza tu kujenga huo mji, na mtoto wake wa kwanza akufa. Alafu wakati anamaliza, mtoto wake wa kiume wa mwisho pia akufa. Huo mji usimamishwe kwa kifo cha mtoto mkubwa na ukamilike kwa kifo cha mtoto yote kijana ambaye ni mdogo wake. Ndio sasa ule mji usimame tena. Ni laana ambayo ilikuwa ni ya kuogopesha sana. Kwa hiyo kutokana na tukio hili la ukarimu wa huyu mama ambaye alikuwa ni kahaba ambaye ni Rahabu, tunajifundisha kitu kizuri pale, ya kwamba Mungu anaweza kumtumia mtu yote, haijalishi mienendo yake na tabia zake zimekuwa vipi kule nyuma. Huyu mama hakuwa mzuri. Jambo la kwanza tunaona ya kwamba hakukuwa Mwebrania, yaani hakuwa Mwisraeli. Yeye alikuwa ni mtu wa mataifa ambaye alikuwa ni Mkanani. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, yeye alikuwa anafanya biashara mbaya ya ukahaba. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hafai kutumika kama kuangalia mtazamo wa kibinadamu. Lakini Mungu ambaye anaangalia vitu ambavyo ni vidhaifu, ghasia, takataka, aliweza kumwangalia huyu mama kwamba anafaa kumtumia. Licha yeye kutokuwa Mwisraeli, licha yeye kutokuwa anafanya biashara ambayo ni safi, Bwana alimsimamisha na akamtumia kwa tendo nzuri la kuhifadhi na kuokoa hawa wapelelezi. Alafu pili, Bwana akamtumia tena, akatumia kwa kuokoa familia yao. Maana katika familia unapofanya kazi ya ukahaba wengi wanakudharau. Lakini sasa huyu ambaye alikuwa amedharauliwa katika familia, tena Mungu anamtumia kuokoa familia yake. Labda baadaye ukisoma kitabu cha Mathayo, katika umbari wa Yesu unaona Rahabu anatajwa katika msururu wa Kristo Yesu kuja kuzaliwa hapa ulimwenguni. Mtu ambaye alikuwa amedharauliwa, alitumika na Mungu, akatumika na Mungu tena, na baadaye akasifika katika maandiko kwamba Kristo Yesu alipitia katika uzao wa Rahabu ambaye alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ni kahaba. Ndipo tunajifundisha ya kwamba, wapendwa, mambo ambayo uliyafanya mwaka jana, mambo ambayo uliyafanya mwezi jana, na mambo ambayo uliyafanya jana ambayo yote ni mabaya,
haiwezi ikamzuia Mungu kukutumia wewe kama chombo chake. Mara nyingine unaona hukumu inakuja ndani ya moyo wako. Mara nyingine unafika mahali unaona aibu kwa yale mambo ambayo umeyafanya. Mara nyingine unaona kujutia, unaona kwamba haufai, kwa sababu wakati shetani anapokutumia kufanya jambo fulani mbaya, anakuletea kumbukumbu ya ile jambo kwamba kwa sababu ya jambo hili ambalo umelifanya, basi Mungu hawezi akakukubali wewe. Na unajiona kwamba ni ukweli, huwezi kukubalika na Mungu. Je, Mungu anakubali watu wa aina gani? Ukiangalia katika maandiko, hakuna mtu hata mmoja ambaye Mungu alimuita akiwa ni msafi. Hakuna. Ukiangalia habari za Ibrahimu, wao walikuwa naabudu miungu. Bwana akamwambia kwamba toka katika nchi yako na katika watu wako, nikuelekeze katika nchi ambayo nitakupatia usiyoijua wewe. Aitoka katika ibada ya miungu. Ibrahimu kwao walizaliwa wakiwa naabudu miungu, yeye pamoja na mandugu yake na baba yake na mama yake, na alikuwa anajua jinsi ya kutumikia miungu. Lakini pale pale Mungu akamuita akamtoa pale. Angalia mtu kama Musa, maisha ambayo aliyaishi kuweza kuangalia, hayakuwa maisha ambayo alikuwa ni masafi, lakini Bwana akamuita ili akaweza kumtumikia. Angalia mfano watu kama Daudi na wengine wengi. Hakuna hata mtu ambaye ni mzuri ambaye Mungu alimtumia kwa ajili ya kufanya kazi yake, bali Mungu aliwaita watu ambao ni waovu, watu ambao hawafai, watu ambao katika society hawatambuliki. Hawa ndio Mungu alikuja akawasafisha na akawatumia kama vyombo vyake viteule. Kama wewe ambao umefanya maasi na mimi ambao nimefanya maasi, kule kuasi kwetu kwa jana, kuasi kwetu kwa mwaka jana, hakuwezi kumzuia Mungu kutumia sisi kama vyombo vyake. Kwa sababu huyu mwanamke alikuwa anaishi maisha machafu. Anafanya biashara ambayo haikubaliki. Hata katika Israeli makahaba walikuwa hawakubaliki. Biashara ambayo ilikuwa ni haramu. Ndani ya ile biashara yake na ile nyumba ambayo alikuwa anafanyia biashara yake, hapo ndio Mungu analeta wapelelezi wanakuja na kulala mahali pale. Katika ile nyumba ambayo anafanyia biashara ambayo ni haramu, katika yale malazi ambayo anayalalia, hapo ndio familia yake ilikuja kalala pale pale katika nyumba, ikapata wokovu, wasiangamizwe na hawa Wayahudi ama Waisraeli ambao walikuwa wamevamia mji wa Yeriko. Pale pale Bwana akamtoa na familia yao wakiwa wazima na akawahifadhi na akaandikisha historia ya kumleta katika umbali wa Yesu Kristo, akakujia mahali pale. Biblia inasema ya kwamba Mungu huinua vyombo ambavyo ni dhaifu ili vikaweze kuaibisha vile ambavyo viko na nguvu. Mara nyingi unapojiangalia unajiona kwamba mimi sijafanya dhambi, mimi sijawahi kwenda kwa mganga, mimi sijawahi kunywa pombe, mimi sijawahi kufanya ABCD, kwa hivyo mimi ni msafi. Ukweli ni kwamba Biblia inasema kwamba toka mbinguni Mungu aliangalia na akachunguza ulimwenguni aone kama kuna mtu ambaye ni mzuri, mtu ambaye ni mwelekevu, mtu ambaye hana dhambi. Hakuweza kuona hata mmoja. Wote wamepotoka, wote wameoza. Sasa basi katika hali ya wokovu hii, wakati Mungu anapomwokoa mtu, hakuna mtu yeyote ambaye huwa anazaliwa akiwa msafi, na hakuna mtu ambaye anakuwa akiwa msafi. Bwana ndio huita watu ambao ni wachafu kama wewe na mimi, na akatusafisha na akatusimamisha kwenda kufanya kazi yake ambayo ni safi. Ndiposa kuna mtu alisema ya kwamba katika mwito wa wokovu Mungu huita watu ambao hawajakamilika ili kusaidia kukamilisha watu ambao hawajakamilika. Kwa wakati ambapo unafanya kazi kukamilisha, wewe mwenyewe pia unakamilika ndani ya ile kazi. Huyu mama alitumika katika hali ya kuokoa, na wakati ambapo anatumika katika hali ya kuokoa hawa wapelelezi, ametumika kuokoa hali ya familia yake, yeye pia anaokolewa pale pale ndani. Maana wakati walipokuja kuangamiza, hawakuhifadhi baba yake na mama yake na mandugu, akamwangamiza yeye. Yeye pia alikuwa miongoni mwa wale ambao Bwana alikuwa anaokoa. Alipokuwa anasafisha, alisafisha wote. Alipokuwa anahifadhi, aliwahifadhi wote.
na alipowatoa salama, aliwatoa salama wakiwa wote. Kwa mara nyingi kuna hukumu ambayo inatembea ndani ya mioyo yetu, kuna hukumu ambayo inatembea ndani ya akili yetu, inakwambia kwamba hili tendo ambalo ulifanya litakuzuia wewe kuona utukufu wa Mungu, litakufanya wewe hauwezi kuokolewa, na hata ukilia mbele za Bwana Mungu hawezi kusamehe. Kweli ni kwamba ni urongo wa shetani. Bwana anakusamea. Watu waovu kama wewe na mimi tunasamehewa na Bwana, na tunasafishwa tena, tunakuwa viumbe vipya, tunang'aa kama ambao hatukuwa na dhambi. Ndipo unaona kwamba ukienda kwa Bwana usiende na utakatifu wako, bali nenda ndani ya ule uovu wako ulionao, uchukue upeleke mbele za Bwana katika haja ya kutubu, muombe Mungu msamaha. Bwana atakusaidia, Bwana atakusamea na atakusafisha, na utakuwa kiumbe ambacho kinafaa na kinastahili pia kwa ajili ya kazi ambayo ni ya Bwana. Usivunjike moyo, usijione ya kwamba haufai tena. Itakusababisha ukaweza kuishi maisha ambayo Bwana hataki ukaweza kuyaishi. Na vile vile usijichukulia kwamba wewe ni msafi sana kuliko watu wengine wote. Maana hauna usafi wote. Hauna usafi hata kidogo. Wewe pamoja na mimi hatuna usafi hata kidogo. Usafi tunaotegemea ni usafi ambao tumepewa na Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani. Kwa damu yake ambayo ilimwagika pale msalabani, ile ambayo imebubujika, ile damu ya Emanueli ndio iliyo na uwezo kusafisha dhambi zetu sisi na tukawa wasafi, kana kwamba hatujawahi kufanya dhambi tena. Biblia inasema ya kwamba njooni kwangu enyi nyote tusemezane na nyinyi. Dhambi zenu zitapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zitapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Kwa hivyo Bwana anawaita wenye dhambi waje kwake wasemezane na yeye. Na kusemezana na yeye huku sio wanunue magari makubwa, sio wajenge manyumba makubwa na mashamba makubwa, bali kusemezana kwa Mungu na hao watu ni kwamba dhambi zao zikaweza kuondolewa, zikasafishwe. Biblia inasema ya kwamba anaheri yule mtu ambaye amesamehewa dhambi zake, ambaye Bwana amefuta uovu wake na wala hauoni uovu wake tena. Yule mtu ako na heri kuliko mtu ambaye anatembea na uovu wake siku baada ya siku. Rahabu alisimama kwenye pengo na akahatarisha maisha yake kwa ajili ya kuwaficha hao wapelelezi, na akaomba fadhili kwa hao wapelelezi pia wahurumie familia yake, na pia wakaweza kuifadhili na wakaweza kukubali kufanya namna hivyo. Wewe ambayo unajua ya kwamba haufai, unajua ya kwamba wewe ni muovu, unajua kwamba wewe umejaa kila aina ubaya, basi Mungu anaweza kukutumia wewe kubadilisha familia yenu. Anaweza kutumia wewe kubadilisha marafiki zako ambao ni waovu kama wewe. Anaweza kutumia wewe kubadilisha hata wale majirani ambao unakaa nao ambao ni waovu kama wewe. Kisa na maana aliwatumia watu wote ambao walikuwa ni waovu, watu ambao walikuwa hawana nguvu, watu ambao walikuwa hawana uzuri ndani yao, na akawasafisha na akawaweka mahali ambapo palikuwa pazuri, na wakawa ni watu ambao ni wenye maana sana katika society. Nakumbuka habari ambazo tuliona siku moja za Onesimo. Onesimo tuliona kwamba alikuwa amemwibia Filemon, ambaye alikuwa ni mtumwa wa Filemon, na akakimbia na akatoroka. Alipotoroka akafika katika mikono ya mtume Paulo, kamweka katika mikono yake nzuri, akakaa na Onesimo na akamfundisha neno la Mungu, na Onesimo akafika mahali akaokolewa. Kwa hivyo akaanza kuwa mtumishi katika nyumba ya Bwana, na hata akimtumikia Paulo. Lao pia Paulo akafika mahali akasema kwamba sio vizuri niendelee kukaa na huyu kijana, waje nimrejeshe kwa bwana yake. Manake bwana yake ambaye alikuwa ni Filemon alikuwa ameokolewa, waje nimrejeshe pale akaweza kwenda kusaidia bwana yake, na kama ni kuna mapatano madogo wamalizane naye. Ndiposa akamwandikia Filemoni barua, akampatia Onesimo ampelekee. Manake akamwambia kwamba mpokee huyu Onesimo kama ambao ungenipokea mimi.
Kwanza alikuwa hakufai, lakini saa hizi anakufaa wewe pamoja na mimi. Nilikuwa nataka nikae na yeye, lakini nimeona sio vizuri, afadhali nimrekeshe kwako, manake kwako atakufaa zaidi. So unaona, Mungu alimsaidia huyu mtumwa ambaye alikuwa amekimbia bwanake na akamemuibia, akamweka katika mikono ya mtumishi wa Mungu Paulo, na akamtengeneza vizuri na akamsimamisha na akamrejesha kule akiwa sasa amekuwa kiumbe kipi. Wakati unakuwa mtu wa Mungu, mtu anapokuja kwako kama ako na shida, kama ni shida ya kawaida ama ana mizigo ya dhambi, hajakuja kwako ili uweze kumhukumu. Hapana, Mungu amemleta kwako umsaidie, umuonyeshe njia ya Mungu. Na baada ya kumonyesha njia ya Mungu, akibadilika sasa huyu mtu atakuwa msaada kwako wewe na pia atawafaa watu wengine. Ndipo Biblia inasema ya kwamba wewe ambaye unaiba, sio vizuri uendelee kuiba, bali ni vizuri uache wizi, ufanye kazi kwa mikono yako, ili angalau usaidie na watu wengine pia wakanufaika kutokana na kazi yako ambayo unaifanya. Mungu hubadilisha watu na watu wakabadilika na kawa watu tofauti. Kuna mwanamke mmoja ambaye nakumbuka habari zake. Huyu mwanamke alikuwa ni kahaba na alikuwa anauza kwa baa, kule sehemu za bara. Aliuza, kafanya biashara muda mrefu sana. Kaja kuna afisa mmoja wa serikali alikuwa ameletwa pale kufanya kazi, hao watu wa forodha wa KRA. Akampata yule mwanamke, akampenda. Yule mwanamke alikuwa ni Mkalenjin na huyu jamani Mkisii. Wakapendana na wakajumbiana. Baadaye kitu cha kushangaza, huyu jamaa aliamua kumwoa huyu mwanamke, kumtoa kwenye kilabu. Na alipomwoa, kitu kilishangaza watu kabisa. Watu walisema ya kwamba huyu hakuna mahali anaenda, wataachana tu na yeye. Lakini ukweli ni kwamba alimwoa na wakakaa na yeye vizuri. Ule mwanamke akaacha tabia za ukahaba kabisa complete. Hata pombe alikuwa hata hanywi pombe tena. Jamaa akanunua shamba, akajenga nyumba, mke wake akamweka pale, wamezaa watoto. Sasa wao ni wakubwa, hata wanafanya kazi. Huyo mwanamke hakurudi kwenye kilabu tena na wala hakwenda kunywa pombe tena. Alipokuwa ameolewa alibadilika. Kwa kama mtu anaweza kubadilisha tabia za kawaida, je, Mungu akiingia ndani yako si zaidi? Unabadilika zaidi. Na ndipo ukiona mtu kama ni mwizi, alafu anaokolewa na anaendelea kuiba, huyo mtu bado hajaokoka. Mtu kama ni mwizi akiokolewa anaachana na mambo ya wizi. Mtu kama ni mrongo akiokolewa anaachana na mambo ya uongo. Mtu kama ni mzinifu akisha kuokolewa anaachana na uzinifu. Lakini ukiona mtu anasema kwamba ameokoka na yeye bado ni mzinifu, yule mtu bado hajaokoka, ni mwenda kanisa. Kwa hivyo kwenda kanisani ni hatari. Nafaa uende kanisani lakini pia ukaweza kuokolewa. Biblia inasema kwamba kanisa la kwanza liliongezeka siku baada ya siku kwa wale watu ambao walikuwa wamekwisha kuokolewa. Kwa hiyo Mungu hana haja na watu kuongezeka ambao wamekataa wokovu. Na ndipo sasa shetani analeta watu wengi ndani ya kanisa ambao wamekataa kuokoka na anaendelea kuongeza. Baadaye wakizidi nguvu wale ambao wameokolewa, wanapindua kanisa na kwa la ulimwenguni. Kanisa linakata kama ulimwengu kabisa. Kisa na maana shetani alikuwa akileta watu wake ambao wamekataa wokovu. Anawaita pale na anawaambia kwamba wakatae kabisa wasiokolewe. Wanakaa kanisani mpaka wanajifunza lugha ya kanisani, mpaka wanakuwa wahubiri, mpaka wanakuwa waombezi, mpaka wanakuwa wacheza vyombo, mpaka wanakuwa waongoza ibada. Baadaye wanaleta influence kwenye kanisa nzima. Alafu unaona wanapozidi, wanapokuwa wengi sana, wanaanza kulemea wale ambao wameokolewa. Na kanisa linapinduliwa juu chini. Badala kuleta sura tena ya mbingu, naanza kuleta sura ya ulimwenguni. Kwa sababu unaona kuna makanisa mengi ambayo yanaleta sura za ulimwengu. Sura za mbingu haziko. Sura za ulimwengu ndio zimejaa. Kisa na maana walimwengu wamejaa pale. Kanisa la kwanza Biblia inasema ya kwamba watu walikuwa wanaongezeka siku baada ya siku, wale ambao walikuwa wamekwisha kuokolewa. Ndio sababu Biblia inasema ya kwamba walikutana nyumba kwa nyumba wakifanya ushirika na kuumega mkate. Tena walikuwa na moyo mmoja. Na vitu ambavyo walikuwa navyo walikuwa wanaita shirika, wanagawanyia kila mtu sawa sawa na mahitaji yake. Jaribu sasa hivi kwa kanisa la sasa hivi, kila mtu kivyake. Na pastor alisema kwamba kanisa lake inaitwa kila mtu kivyake, si ndio?
Sema kwa mtu akikuuliza kwamba wewe unashiriki kanisa gani, mwambie mimi nashiriki kwa kanisa la kila mtu kivyake. Lakini uzuri haikuenda mbali, ilifungwa na sasa kanisa la kila mtu kivyake haiko tena, lakini tabia ya kila mtu kivyake bado iko. Unaona kuna watu wako ndani ya makanisa wanasema wao ni Wakristo, lakini hata ibada ikiisha hawasalimiani. Kisa na maana eti mwenzake alimkwaza, hawasalimiani kabisa, hawana amani. Ukweli ni kwamba Bwana akisha kuokoa, Biblia inasema ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamekwisha, tazama yote yamekuwa mapya. Rahabu alipowakaribisha wale wapelelezi, wakafanya kazi yao na wakaenda salama. Walipokuja wakaangamiza mji. Walipomhifadhi Rahabu, babake na mamake na jamaa zake na mandugu zake, Rahabu hakurudi pale tena na kufanya ukahaba, bali alikuja akaolewa na akawa na ndoa ambayo ni nzuri. Ndiposa unaona Yesu alipozaliwa, unaona katika uzao wa Kristo Yesu, unaona Rahabu anatajwa mahali pale. Aliachana na biashara ambayo alikuwa akifanya. Kwa biashara ambayo wewe unafanya, biashara ambayo mimi nafanya ambayo sio sawa, tukija ndani ya Bwana, hiyo biashara tutaachana nayo vizuri sana bila kusumbuka. Lakini kama hatakuja ndani ya Bwana, tutaendelea nazo. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.